anche di chiave. Unajua mimi nataka picha iko na maji. Mzee buku ja buku angalie kidogo. Hata hapa inaonekana tu sawa. Simama hapo sasa. Wait, I don't know that gumboot. Gumboot. Mmoja akasema alikuanga amesema tusiende juu ya mvua. So anani Kasi ni watu wadogo sana. Au ni wale wa wanarikuritingi watu yangu tu. Wanakuwa na protocol. Kwa majina naitwa Wanjao Joseph na jina ya mtaa Baba Jimmy. Mimi ni mkaaji wa hapa. Hapa nimekaa kwa muda juu sasa hii ni mwaka ya 14. Na jana tumepata mafuriko ingine yenye hatujaiona. Hatujaipata hii area. Imefika mahali hata nyumba zenye zingiangi maji ziliingia maji. Na watu wakaumia wengi sana. Vyombo watu hawana. Watu hata kwa kulala, wengine hata imebidi nikawasaidia, nikawatafutia mahali penye kuna nyumba vacant, nikasimamia, nikawalipia waweze kulala. Shida yenye iko hapa ni drainage. Hii mtaro tumelalamika kwa muda, kama hata society ya hapa, watu walijenganga hadi ndani ya mtaro, na ukijaribu kulalamika, hakuna usaidizi yenye inasaidia. Mute kaingia kwa nyumba, sasa atujui vile tutafanya, malazi imenyeshewa yote,
Hata niko na mtoto pata ananyonya. Tumepitia ya angaiko, tunaangaika. Hatuna malazi, hatuna usaitisi yoyota, hatuna kitenyata tunaweza kula. Kulala ni shita bila kitu. Sasa tunaomba usaitisi mkusaidie. Pengine unaona kukinyesha, ikiendelea kunyesha inamaanisha nini kwako? Sasa hapo sijui kiendelea kukunyesha sasa itakuwa nini kwangu sasa. Juu hapo mimi siwezi. Ni wakaji wa hii mtaa ya Nonkopil. Na tangu 2013 barabara hii ya Namanga Road itengenezwe, drainage zote ziliangalishwa pande hii. Na ndio shida yetu kubwa hapa ya maji. Hizo drainage kuangalia huko ndio limetuletea shida huko. Hatu kuanga na hii shida mbeleni. Lakini kila baada ya miaka 10 watu wanakuja kutudanganya hapa wanasiasa. Wanatudanganya, wanatutengenezea. Mara watakuja kuchimba hii mtaro, hakuna mtu anaonekana. Sisi wenyewe tukijitoa tuanze kutengeneza. Kila mapua ya serikali inaangalia hapa, inataka kukula hongo hapa. Jana usiku maji imekuja imavamia watu, hakuna mtu anakaa hapa sahi. Kila mtu anahangaika. Na watu sahi ni kuhustle. Sahi hakuna watu kwa manyumba, wameenda kuhangaika. Wajua kitoka huko watalala wapi. Sisi tunaomba kama serikali ingetusaidia watufungulie hii barabara. Watufungulie hiyo barabara ya Namanga Road, mitaro ikue vile ilikuwa zamani. Sisi tukose kuhangaika mambo ya maji hapa. After 10 years tunakuja kuandikwa majina hapa. Kwa majina mimi naitwa Michael Moya Kingo. Mimi ni mkaaji wa Kitengela sehemu ya Nongopil. Bila naweza sema mvua imenyesha na maji kaja. Sisi tunasema kana kwamba mvua ni baraka, lakini iko na maafa yake. Kwa kuwa ukiangalia kama hii shamba, ni shamba ambao ni ambao tutuwekas, umeingia maji. Saa hii ukiniona natoa maragwe kwa maji chini, ndio at least nione kama kuna kitu naweza pata. Kwa hivyo, hii ni, tuseme ni uharibifu ambao tumepata kwa sababu ya mvua.